Sababu kwa kuweka hii pesa ile wanaitanga equalization fund. Kwa muda mrefu watu wetu walikuwa wamekuwa marginalized, na kupitia hii pesa sasa itasaidia watu wetu sana. Andrew Kodokwang, mimi nafanya kama mwenyekiti wa Kera katika Kapenguria constituency. Kwanza nataka niseme hii kasi, ukiangalia hii barabara mahali imetoka, imetoka mbali, na mimi nataka niseme hii tunasema ni kama miracle marvelous work, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote mwenye angefikiria kwamba barabara inaweza pitia hapa hii mlima. Kwa wakazi wa hapa vile wanasema, kitambo walikuwa wanahangaika sana kupata kitu kama hospitali, wanafunzi kwenda shule ilikuwa ni vigumu sana kwa hawa. Lakini kwa sababu ya hii barabara hii, ukijaribu kuangalia tuseme hii upande wangu wa kulia na kushoto ni mamlema, na barabara inapita katikati ya hapa, ni kama tuseme, hata mimi nasema kwamba kila kitu inawezekana. Na hata wakisema tuseme barabara itapita mlima Kenya katikati, inaweza pita, kwa sababu barabara hii ukiangalia meandering mahali imetoka mpaka mahali imefika, inaonyesha kwamba kila kitu inawezekana. Na mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Moroto kwa sababu ya kazi mzuri ile amefanya kwa kukumbuka wakazi ya pande hii. Ameelewa watu yake sana. Najua ni vigumu sana. Jina mimi naitwa Mchungaji David Kapkama kutoka Jimujuu location. Na leo nimeamua kutembea hii barabara ya kutoka Kajaliba ikipanda hii mlima ya Kopoche. Mimi nimeshukuru na nimefurahi kabisa kuona miujiza ya mheshimiwa wangu Moroto, ambaye alikubali na akatengeneza hii barabara. Sisi kama wakaaji wa hapa tunasema shukurani, na shukurani kubwa, na tutashidi kuombea mjumbe wetu ambaye ako na moyo wa kusikiliza maoni ya watu. Kwa hivyo nataka niombee, tutaombea Mungu mheshimiwa ashidi kudumu. Hata barabara yangu ile ya kutoka kule nyumbani kwetu kule Totum, ikitaramka Komol na kuelekea mpaka Chesira, imeundika. Na hii tena kuna ingine ambayo iko pande iko pot, ambayo nimesikia mheshimiwa ataenda kufanya. Mambo yetu sasa itaenda kwa njia mzuri, na watu wataishi maisha mzuri, kwa sababu barabara ni maisha. Kwa hivyo, kwa hiyo mambo ufupi, nataka niseme shukurani, na tushidi kuombea Mheshimiwa Moroto akae maisha marefu. Kwa sababu barabara wachuruzi wetu ama wafanya biashara kutoka hata kutoka Chebreria, hii barabara itakuwa shortcut kwa wale wanatembea Kajaliba, kwa sababu tunasungukanga kila siku mpaka makutano, alafu naenda kutoramka huko. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana watu wafanye biashara, na tunashukuru. Na jambo ambayo ningeomba, nimepitia hii barabara mpya, ningeomba mheshimiwa ya kwamba kuna Tonlubuo manager wa ward. Nataka kushukuru mheshimiwa Moroto kwa hii kazi ilifanya huko nini, ile njia inaenda mpaka Gururu mpaka Embassies. Nataka kubongeza yeye kabisa, kwa sababu mwenye biashara ilitoka huko naenda Bongolai, nakuwa rahisi kuenda Bongolai. Ilishukuru yeye kabisa. Alafu hata ile barabara natoka nini Komol naenda mpaka Maria, ishukuru yeye kabisa. Nataka kuambia watu tuungane na mheshimiwa Moroto, alafu turudie tena kiti yake. Asante. Ndio mnene ya biashara sukutali, ndio iko sukutali hapo. Asa maneno mingi ile yanatoka Embassies mpaka Jebreria mpaka Uganda, ile barabara hii inasaidia yote. Nataka kusema nashukuru hii mse kabisa. Tumeona tochi MJ ya Rio. Kitu ya kwanza kwa siku ya leo, iko barabara ya kipekee ile nimetazama kupitia mheshimiwa Moroto. Kwa hivyo barabara hii
tangu kusaliwa nyingi hakuna mtu amefikiria barabara kama hii. Kwa hivyo kama jamii ya area hii amefurahi, amefurahi. Kwa hivyo mimi kama msimiwa kwa maana hii barabara imetokea wadi yetu Riwo elekea pande ya Komo Jabareria Nguria, wadi ya Kapenguria, wadi ya Jabareria, wadi ya Riwo. Kwa hivyo sasa hii barabara sasa imesaidia jamii ya Pokot. Nataka kupitia sasa kama wachuruzi ya Jabareria kama naenda Kachalipa. Sasa hii imekuwa shortcut. Hakuna haja kupitia mkutana na hapo na Taramuka huko area ya Matemur ndio anapitia hapo na kwa haraka. Hata kama naenda soko ya Uganda Karita napitia hapa. Yes. Melenga kuinua jamii ya Pokot ile amekaa nyuma. Kwa hivyo leo hii msimamo Moroto ameinua Pokot kuona sasa dunia, kuona Kenya, kuona vile nchi nyingine inaendelea. Kwa hivyo msimamo Moroto sidi kukamatia namna hiyo. Mimi naongea namna hii. Sub county ya Pokot, sub county ya Kapenguria. Muone Moroto tuweke mbele kwa 22. Asante. Mashule itakuwa hapa. Hata kuna shule hapa juu sasa karibu hiyo barabara ifikie. Inahitaji stima. Na stima itafuata hii barabara. Wakati stima nafuata, wananchi wanapata pia stima hapa hivi. Na wakati sasa wananchi wanapata stima, mtu hata anatenga soko kidogo hata nyumba yake anaweka na shamba yake. Anaweka kuwa soko. Sasa unajua this is part of development ambayo inaingia. Kwa hivyo nataka niambie tu watu wakaji wote wakapeguri kwa sababu hii si barabara pekee yake. Hiko ngine ilitoka nene ya Kishaule ikapita na Teling mpaka inashika Serao huko chini. Wenyewe walichotoka hata mtu anongoa sengenge yake. Watu wana Teling wanafanya kitu mzuri sana. Kwa sababu ni rahisi sasa wakitaka kwenda kwamba tuyo na hiyo moyo wa kujali kwetu mabarabara kadhaa inatengenezwa. Kuna ngine hata tutaanza hivi karibuni. Upande wa soko kinaendelea. Hata kuna zingine nashukuru pia national government. Na ni yule mtu ambaye alitusaidia sana. Hapa nataka kuenda kando ni deputy president. That's why tunasema kwamba tuko na deni yake sisi kama wakaji. Pande hii ilikuwa ni giza. Lakini ni malami sasa tuko naye. Vitu vingine tuko naye. Na hii serikali ya Jubilee ni juzi tu ndio walefu wanataka kuja kukoroka. Na shetani. Lakini tunataka kuondoa hiyo tukijua kwamba tunataka president wetu Uhuru Kenyatta retire honorably kama vile Moi alienda, kama vile Kibaki alienda. Na tunawashia mpaka sasa nani anataka kukoroka hapa hivi. Na yule kushukuru kwanza hata contractor mwenye amefanya kazi hii kuanzia chini mpaka sasa hapa. Na si mara ya kwanza, kuna mali pengine amefanya. Anafanya na roho yake, angalii pesa. Ndio mnaambia kama contractors wengine, ukipewa kitu fanya kwa roho yako, usiangalie kuna pesa hii. Kwa sababu hata ukiangalia ile pesa na hii mlima mali tumepitia mpaka ifike mali inaenda, amefanya kusema kwamba waje ni fanyie Mungu kazi. Unajua sasa wanasema wakati unafanyia mwanadamu kazi ni Mungu ndio unafanyia. Kwa hivyo jamaa nataka nimshukuru sana. Ya pili wasasi wa nini wananchi wa area hii. Kwa sababu nimeona kwamba hata mahali tu barabara ilianzia. Kuna wale walijitokeza hata kusema hata kama itapita kwa shamba yangu waje ipite. Wale kuna wachache ambao sangine wako na nini. Na mimi naomba kwamba hebu tuwe watu ambao tunajua. Unajua sasa hii barabara italeta baraka mingi. Ile watu wanatoka wanataka kwenda Chepereria market. Hawatatoka nini? Hawatazunguka mpaka makutana sasa. Watatoka tu hapa Kongelai, Kachalipa, wanapita hapa, wanaenda Becherao, wanarudi. Wale wa Jabareria, wale wa Embassies, wale wa Chemochoi, hawataenda sasa ati wanazunguka mpaka makutana. Mwalimu, nikawa deputy headmaster. Nikatoka hapo nikawa headmaster. Kidogo nikatoka hapo ndio watu wakanichukua nikawa chairman ya Kenya National Union of Teachers. Kidogo executive secretary, kidogo ndio parliament. Ni kwa sababu nilipandishwa na wale niliwekewa moyo na wale wakaaji, minister of education, wale wakubwa wangu ku promote mimi kufanya hivi nikapata nguvu. Kwa hivyo nataka kila mtu tuheshimu mahali mtu mwingine amekaa, heshima yake panda namna hiyo. Asante sana. Tumekuja kwa ajili ya hii barabara. Hii barabara ni ya kwanza tangu dunia iumbwe.